Hello guys, welcome back to TMG and the rest of the mafia. Learn about the diagram and say, come, could you want this bitch? That's my tukune leo. Ini sweetie. Ini sweetie. That's my... Manze ini juice. Ini isi maji ya masala. Ini juice. Kizitaka kiyo. Hii video kikubamba manze. Like, share, subscribe, now have fun. Kila mtu onyeshe yake. Oye, kila mtu onyeshe yake. Shika. Kika wewe wana kunywa sana wewe.